kutoka kwa kampuni kubwa ya kielektroniki ya Mitsubishi ya Japan, pamoja na mchezaji wa mpira wa miguu wa Japani Suzuki. Hali teknolojia inasema kwamba pikipiki hiyo inaweza kuruka kwa dakika 40 kwa kasi ya kilomita 100 kwa saa ikitumia umeme. Kampuni hiyo imeanza kutengeneza pikipiki za aina hiyo 200 zenye uzito wa kilo 300 kila moja hadi kufikia katikati ya mwaka 2022. Kampuni ya kutengeneza ndege ya Boeing inatarajia kuwa mashirika ya ndege barani Afrika yatawekeza dola bilioni 160 katika kununua ndege za ziada 1,030 ifikapo mwaka 2040 ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka ya safari za ndege barani, hivyo kuongeza matumaini ya kuimarika kwa sekta hiyo ambayo imeathirika sana na COVID-19. Boeing inasema matarajio makubwa ya ukuaji wa uchumi kwa muda mrefu barani Afrika kwa usafiri wa anga ni asilimia 3 kwa mwaka katika miaka 20 ijayo. Afrika pia inatabiria kuwa mashirika ya ndege barani Afrika yatakosa nguvu kazi zao kwa 3.6% kwa mwaka ili kukidhi ukuaji wa idadi kubwa ya abiria ya 5.4% kila mwaka. Jumuiya ya SADC imetoa wito kwa kuondolewa haraka kwa vikwazo vyote bila masharti dhidi ya serikali ya Zimbabwe. Taarifa iliyotolewa na rais wa Malawi Lazarus Chakwera, ambaye ni mwenyekiti wa SADC ya wanachama 16 kwa nchi za kusini mwa Afrika, amesema angependa kuona hatua hiyo ikichukuliwa kwa haraka. Rais huyo amesema vya kiuchumi kutoka Marekani na Jumuiya ya Ulaya vikilenga watu maalum na makampuni, jambo ambalo serikali inalaumu kuwa ni sababu ya matatizo ya kiuchumi nchini humo. Taarifa ya SADC inasema Zimbabwe na SADC waliweka nia ya dhati kuzungumza na wadau wakuu juu ya kuimarisha demokrasia, utawala na haki za kibinadamu. Nite Sera Nyakaro. Yeah.